Uscire tornato tutti diretto. Adoriamo Mattia Socchi. Vitu zingine zinakuanga gumu. Ebreta hii moja. Leta tu. Kuna mwingine? Kuna mwingine alikuwa na picha hapo. Hata kuna mwingine nimeona amekuja na kapicha kadogo tu. Kaleta tu. Nini yamana? Nini yako? Imagine. Hawa ni watu ambao waliacha familia zao na wakasema wameenda kazi na hawakurudi. Nimezunguka hii Kenya na tumesaidia watu wengi. Na mimi najua hata hawa watu naweza wasaidia. Si ni ukweli? Si wanahitaji msaada yetu? Nimeelezewa kuwa kuna mmoja alizikwa na kuna ni huyu. Huyu amezikwa. Watu wasifikirie ni watu ambao tumeokota na huko tukawaleta hapa. Wacha watusalimie tu dakika moja moja ili tujue hata sisi penye tunaweza wasaidia saa hii tu hapa. Si ni ukweli? Haya. Karibu sana mama. Bwana asifiwe tena. Naitwa Nancy Wajiru Joroge. Joroge ni narrates. Joroge alikuwa anafanya kazi hapa sunbeam, bird floor. Na wakati jambo hilo lilifanyika Tuesday, kitu saa kumi, mimi na watoto wangu tulivojeka wote. Na hakuna mtu alikuwa pamoja na mwingine. I have my daughters here, two of them, and my son. Na kila mtu alikuwa ananipigia na niambia, mamu ninasikia vibaya. Hatukukua tunajua tunasikia huo ubaya kwa sababu baba yetu alikuwa anakuacha. But all is good. Kwa sababu Mungu anatenda kadri na mapenzi yake. Sisi ndio tulijitolea baba yetu hapa juu. Tulikuwa na DCI kutoka Kamukoji. Na hawa watoto wangu walisema, sisi tunataka kujibebea baba yetu na mikono yetu. Tulikuwa na kijana anaitwa Ruru, mwenye walikuwa nafanya kazi na Joroge. Na msichana anaitwa Winnie, I think they are here. Na Ruru, diyo walibeba baba yetu wakiwa na my son Chege. Na Chege diyo alikuta baba yake amelala kama ameangalia na chini, akamgeuza. Tukateremshia hapa chini. Na wasichana wakakaa hapo kwa baba yao, Carol and Catherine, wakasema, ona baba yetu bado kichwa ni moto. Na walikaa hapo mpaka saa ile gari ilikuja tukachukua mwili, wakasema, sisi hatutaki kubebewa baba yetu, wacha tujibebea sisi wenyewe, mpaka city mochari. Na hata huko pia wakasema, wacha tujiingizie baba yetu hapo. Lakini neno lilikuwa tu, woi, baba yetu tuliachana asubuhi, ulikula breakfast, ukaenda kututafutia, lakini sasa hatukuoni. Neno tu nitasema, Mungu anaweza. Tuko na hali gumu sana, kwa sababu hata penye tulikuwa tunaishi na mzee, sisi ni wageni sana, tuko na 5 month time hapo banana. Lakini pia tuna jambo la kushukuru kwa sababu hata hao walitushikilia. Tuna rent hapo banana. Mungu awabariki. Pole sana mama, pole sana. Mungu asifiwe. Mimi ndiye yule mama mliona kwa TV. Nikiripoti kesi ya bwana yangu mwenye alipata moto hapa Sunbeam. Then hata wakati walivujiwa duka alikuwa ananipigia, ananiambia zungu si kuzuri. Wamepora mali yangu yote, lakini saa hii si mali tunalilia. Saa hii tunalilia mioyo yetu. Mama Johnny niko mahali pabaya, uniombee sana. Mwisho akaanguka,
wakati ya moto ilirushwa juu na chini. Akaanguka, akanipigia simu, akaniambia Mama John, jaribu sana uone vile nitaokolewa huku. Jumahali niko moto bado inanipata. Akapigia marafiki wake sana mpaka akapigia baba yake mzazi. Akamwambia baba nimeanguka juu, alikuwa na mabishi ya kijana ya sister yake. It was on Tuesday. Last day walikuwa na kijana ya, na madishi ya kijana ya sister yake alikuwa ameaga, so tulikuwa tuende last day. Haikuwezekana, akaambia baba na mama, hivi mtanishikilia Jumahali nimeanguka nimevutika. Watu wakajaribu sana, nikapigia mpaka watu wakajaribu sana juu hapa kulikuwa na chaos, kila kitu ilikuwa mbaya. Mzee wangu hakupata ambulance ya kumuokoa, hakuna uba ilipatikana. Wale watu walijitolea ni wenye walipeleka na pikipiki. So akampeleka hapa Githurai, nini hapa kwa Githurai zinabebea. Hiyo hospitali haikufungua. So ikabidi sasa wamtolee huku juu kulikuwa kubaya na hii area ilikuwa mbaya. Wakamkimbiza mpaka St. Francis. Wakati mzee wangu alifika, tuliweza kuonana na tukaongea. Na akaingia emergency room na wakaanza kumuattend. Walipoanza kumuattend, mzee wangu vile alikuwa anaanza kuatendiwa, vivyo hali ilikuwa inarudi kwenda chini. So ikasemekana at St. Francis lazima afanyiwe hizo scanning zote, akafanyiwa zote, akaonekana alikuwa na internal bleeding. So that internal bleeding ikambidi aende theater. After theater nililala huko, nilitoka saa 9:30 huko ya usiku, juu sikuweza kurudi nyumbani, juu hata after alitoka geta bado nilifuatana naye mpaka ICU. Nikaenda huko ICU nikampata, lakini hali bado ilikuwa chini. After kwenda home nikafika saa kumi na moja na nusu nikapigiwa simu na hospitali ya St. Francis. Wakaniambia kuja, hospitali inakutaka. So nikaunganisha marafiki, sikwenda peke yangu, nikaunganisha marafiki wake. Tukaenda tukiwa watu kama tano hivi. After kufika ndivyo walitutafutia karumu kando. Wakaanza kutukanzo, sijui nini, but unfortunately wakaniambia tulijaribu vile tungeweza kusave mzee wako, lakini haikuwezekana. Huyo mnasikia anaitwa Dadis, alikuwa na duka ya viatu hapo chini, huyo ndiye mzee wangu. Niko na watoto wangu hapa wote watatu, niko na Anne, John na Harrison. Harrison walikuwa anafanya kazi na yeye. Pia alikuwa ameajiri msichana wa mwenye alikuwa anamuita Anko. Juu mzee wangu ni mzee alikuwa anapenda amani sana. Kila mtu anaweza tabua dadi hapa, hakuna mwenye hakuwa anamjua. Yes, mambo ilikuwa namna hiyo. Tuko hali ngumu saa hii. Tutamzika huko Murang'a on Friday. Na mtuombe sana. Juu hali yetu saa hii ni mbaya sana. Asanteni. Pole sana mama. Majina yangu naitwa Naomi. Na hiyo siku ya Tuesday, mama wangu aliondoka. Akaniambia naenda mapema saa 11 ndio afungue. Aone kama ataangukia asubuhi, alikuwa na safari, alikuwa anaenda kuona mama yake. Akanipigia masaa zingine, akaniuliza umeamka, nikamwambia ndio. Akaniuliza huko kuna waka jua, nikamwambia kwanza kali sana. Akaniambia, nikamuuliza umeuza, akaniambia bado hata tujauza, niliuza tu kofia lakini tumefunga. Nikamwambia si basi ukuje nyumbani, akaniambia hata nikipata usafiri nitakuja. But masaa ya jioni saa 10 nilitaka kumpigia simu nimwambie kijana mwenye alikuwa amekuja midterm wa form 4 anaumwa, anataka mletee dawa. Tulipiga hiyo simu mpaka jioni ya 6. Na hiyo simu mara ya kwanza ilikuwa inaita lakini ilikuwa inapokelewa. Ilikuwa 6 ndio ilienda mteja. Tukasiku hiyo tumemtafuta kila mahali, hospitalini, notary, polisi. Tumekuja kwa hii ghorofa mara nyingi, tunapanda tunashuka, hatukuimwona. But on Thursday wakaniambia because kuna maandamano nisikuje na mtoto. Wakakuja wakatimbua, kuna kijana alitoka Dodoma, nilimpigia simu kumwambia kuja nikusaidiane. Wakatimbua ndo hata kumaliza kutoa hiyo mchanga ilikuwa hapo ndani, wakamposa sasa, akawaambia
akawaita akawaambia hapo kando kuna kitu anaona. Ndio akasema kumbe alikuwa ni yeye. Ndio akawa na kichwa akawa na mguu. Kabidi watoto waende daily. Ni mmalizia, ni rafiki yangu wa miaka mingi. Yeye na mume wangu wamekuwa kufanya kazi hapa. Wakati wa dazi, wakati walikuja kutoa, walipata mume wake ametomeka beyond organization. Wakamtoa sasa, wakuashua kama ni yeye, ikabidi afanye DNA. Na wakati wamefanya DNA jana, ilisemekana ni yeye. Kwa sisi tukua tunaomba positive results kwamba tunaweza pata huyo rafiki yetu na mume wa huyu dada, manake ana watoto tano na wa kwanza ako form 4 na yule mdogo ako 1 year 2 months na amekuwa housewife all along. The husband has been catering for her all along. Na tunaomba maombi yenu sana na usaidizi wenu ndio hawa watoto waweze kusoma na watoto waendeleze maisha yao na wamchunge mama yao katika hali ya baadaye. Tumekuwa na mzigo mzito manake hata mamake ameaga in 2 weeks time. Tumefanya mchango wa hospitali, ilikuwa ngumu pia tukamfikia. Sasa safari yenyewe ni ndefu manake safari ya kumpeleka Fanta nyumbani ni hadi Tanzania. Tunawaomba maombi yenu na usaidizi wenu. Asante. Poleni sana.